Basi naomba tu inamishe kichwa chako mahali ulipo niweze kuomba kwa ajili ya chakula hiki cha jioni. Baba uliye mbinguni, falme Israeli, pokea sifa maana unaweza. Asante Yesu kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana unaenda kuunena na moyo wa mwanadamu. Na alika roho yako Yesu, tazama niliposimama hali hapa tumbomani mwanadamu. Naomba nitakasema isweni yangu bali atukane kwako. Sema ni asante kwa ajili ya kibali hiki. Asante kwa ajili ya jamii yote imefika mahali hapa. Yesu kane nao. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini. Shangilia Yesu Kristo. Basi nataka nizungumze na mwanadamu subia leo. Mungu ametubariki. Amenipatia jioni njema na nikishukuru hasa kwa ajili ya ministry hii ikiwa tuna kibali cha kusikia neno kila wakati. Si kawaida, wengi wanatamani kupata nafasi kama hizi lakini hawazipati. Lakini umebarikiwa wewe jioni ya leo ambaye umefika katika hekalu hii. Bwana na sababu upate chakula cha kiroho. Leo jioni hii nataka nizungumze kuhusu utu wema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kuhusu utu wema. Bwana Yesu akasema kwamba au kitabu cha Mungu ikasema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba na wanaoiona ni kidogo. Njia ya kwenda uzimani ni nyembamba sana lakini wenye kuiona ni kidogo. Kwa nini? Kwa sababu kuna vipengele mbalimbali ambavyo ni uvifate ndio ukaweze kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikizungumza kuhusu utu wema nazungumza kiungu. Maisha kiungu. Maisha kiungu ni hali wema ambao Mungu anaupenda. Bwana asifiwe. Je, wewe ulioko hapa una utu? Una utu ndani yako? Bwana asifiwe. Yaani kufanyike kitu paka mtu aseme huyu ni mwanadamu. Huyu ni mtu. Ufanye kitendo mpaka mtu aseme huyu ni mwanadamu. Haika vile alivyofanya ni mwanadamu. Ikiwa tu mwanadamu wa kawaida aizasikia amani kwa sababu amesema huyu ni mtu. Je, Mungu wana nini? Mungu amepata furaha moyoni mwake. Na Mungu akipata furaha, basi kuna kitu ambacho umeandikiwa katika maisha yako. Piga makofi kwa Kristo. Basi nataka nisome tu kitabu kitakatifu cha Luka 10:30. Watu wengi sana ambao wanakosa kuelewa jinsi Mungu anapotaka. Mungu ni wa upendo na Mungu ni wa wema. Mtu yote ambaye hufanya wema ndiye ambaye anaweza kuona ufalme wa Mungu. Lakini mtu yote ambaye hawezi fanya wema ni vigumu kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka wema umeweka mazuri matupu ambayo Mungu anapendeza. Na yako upande wa mabaya. Mungu hapendi mabaya, Mungu anapenda mazuri. Hasa nikizungumza utu wema, nazungumza na moyo mzuri. Moyo ambao una utu ndani yake. Je, una utu ndani yako? Somee kitabu. Luka 10:30. Kama umefika Luka 10
kuanzia mstari some. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Luka 10 mstari wa kwanza. Kuanzia 30. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko. Akaangukia kati ya wanyang'anyi wakamvua nguo. Wakamtia jeraha wakaenda zao. Wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamuona akapita kando. Lakini msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai. Akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari mbili, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote atakacho gharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watu, katika hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Amen. Amen. Pige makofi Yesu Kristo. Yesu alipenda kufundisha kwa mafumbo. Yesu alikuwa mwingi wa mafumbo, ufumbue. Alikuwa anataka kuzungumza kujua mtu mwema ni nani. Mtu mwema ni nani? Ni hani hadi mekumaka mtu. Weza kumaka mtu. Umeingia mahali na hujui mtu, lakini usaidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujulikani kabisa, lakini usaidiwe. Umekosa tikiti, watakushikishwa kwenye matatu. Vile watakushikishwa, umesikia nimemlipia huyo mzee. Ukiangalia hivi hata umjui. Mzee mimi ndio nimelipa. Yule mtu anasikia huyu mtu, wacha Mungu ambariki. Bado hamjui lakini nimemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumekosa kufanya wema. Tunakosa kufanya wema mahali. Mungu tena nikwambie kitu kimoja. Wakristo wengi tumekosa kuelewa. Yesu alipozungumza mfano huu alitaka kuambia watu kwamba hata ukafasaidia watu wako, familia zako, rafiki zako, hakuna ponzi nyingi kuliko umesaidia mtu ambaye humjui kabisa. Piga makofi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekosa baraka kwa sababu ya kuwa wanatendea watu ambao wanawajua, hawatendei watu ambao hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Unaona katika hadithi hii, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko. Akaangukia katika wanyang'anyi. Wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao. Wakimwacha karibu ya kufa. Kwa sababu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando na mlawi vivyo hivyo. Alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini msamaria mmoja katika msafiri wake alifika hapo alipo na alipomwona alimhurumia. Akakimbia akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari mbili, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema,
mtunze huyu na chochote utakacho harimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Uonaje wewe katika wa hao watu wa hao watatu ni yupi aliye jirani yake yule aliyeangukia katika wanyang'anyi? Bwana asifiwe. Tunafundishwa utu wema. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alikuwa ni mfanyi biashara, lakini alipotoka kwa biashara akaangukia wanyang'anyi, wakampiga mapanga, wakambwaga, wakachukua mali, wakaenda. Lakini tazama, pakatokea kuhani akienda kwa ibada, lakini alipoona ile hali hakutaka awe shahidi na hakutaka kusogelea karibu, maana hakutaka maswali. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani yule akapita na kando, pakaja Mlawi naye akaona hivi, akawa hataki ushahidi, naye akapita na kando. Lakini kulipotokea mtu Msamaria, Msamaria walijukane kwamba ni watu ambao si wapenzi wa Mungu, au ni watu ambao hawana utu, au ni watu ambao hawamjui Mungu, au hatembei katika mapenzi ya Mungu. Lakini Msamaria yule alipofika pale akasikia kitu kimomema, akasikia watipani maji, akirema akasema watipani maji, akasikia kama roho ya huruma. Bwana asifiwe. Akasikia roho ya huruma, ijapo alikuwa hamjui Mungu, ijapo alikuwa yani hatembei katika mapenzi ya Mungu, lakini kumbe alikuwa na utu ndani yake. Piga makofi kwa Kristo. Akashuka akampangusa majeraha, akamfunga vizuri, akamsaidia, halafu akamweka kwa punda wake, akampeleka mpaka mahali pa wageni, hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Akamweka hapo, muhudumieni huyu na deposit hii, nitakaporudi kile kitakachokuwa kimeongezeka basi nitalipa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akauliza, je, katika hao watu watatu ni yupi ambaye ni jirani mwema? Bwana Yesu asifiwe. Katika hao watu watatu ambaye wali huyu kuhani na huyu Mlawi na Msamaria, nani ambaye ni jirani mwema? Obviously kwamba Msamaria mwema ndio alikuwa ni jirani wake. Piga makofi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa kwamba wewe umtu wa Mungu, umekaa nyumba ya Mungu toka kuzaliwa kwako mwokofu, miaka na miaka na miaka naenda mpaka sasa umeokoka, lakini huna utu. Bwana asifiwe. Wewe ukisikia kwamba ufalme wa Mungu kuingia si rahisi kweli. Bwana asifiwe. Ukisikia kwamba ni vigumu kuona ufalme wa Mungu, ni kweli, ni vigumu. Si rahisi kuingia ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Lazima uwe na utu wema ndani yako. Bwana asifiwe. Usicheke kwa sababu ni mjombako, usicheke kwa sababu ni nyanyako, usicheke kwa sababu ni babu yako. Hapana, hata yule ambaye humjui ndio umcheke zaidi. Ndio Mswahili akasema, ukimpenda mwanao hata mwana wa kambo simsahau. Kwa sababu gani? Yaani kumbe ule upendo wa ndugu yako peke yake hautoshi. Ule upendo wa shangazi yako peke yako hautoshi. Ule upendo wa wakimenti wangu hautoshi. Ni upendo wa mtu ambaye humjui kabisa, hujamuona. Umpe gana, shika mia ule, na humjui kabisa. Kumbe ile ina baraka zaidi kuliko ile ambayo unipatia mimi unenjua. Piga makofi kwa Kristo. Wajua kuna lugha ya mbinguni. Lazima tujue lugha ya mbinguni, Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Lugha ya mbinguni, Mungu anataka nini? Mungu anataka utu wema. Ndio akasema, heri wenye moyo safi watakaona ufalme wa Mungu. Heri wenye moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Si kujua neno peke yake au kutembea kinyenyekevu, watembea kama
Wokoka, uliokoka pa kutembea. Ukiona mwenzako hivyo sema na dhambi. Lakini wewe watembea hivi kwa sababu uliokoka, uonekane uliokoka sana hapana. Utu wema. Bwana Yesu asifiwe. Utu wema. Jamani, itakuwa sarakasi siku hiyo. Nendeni sikuwajua. Itakuwa sarakasi. Ni vile hu, ni vile pengine hutajua yule ni Billy, yule ni Samuel, hutajua. Lakini kama ungejua ungeona kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa sarakasi juu mbinguni wale wenye dharau. Ile nyimbo inasemaje? Kutakuwa sarakasi juu mbinguni wale wenye watahukumi. Yani wale ambao ni wabaya watahukumiwa. Ni sarakasi hiyo itakayokuwa huko. Hutaamini kwa sababu yule kuhani alipita. Mlawi kapita. Bwana asifiwe. Lakini msamaria ambaye hajui Mungu akamsaidia yule mwenye majeraha. Je, ni nani ambaye ni mwema? Piga makofi kwa Kristo. Watu wengi wamekosa baraka kwa sababu ya kuwa wanasaidia watu wao, wanasaidia mtu anayemjua, wanasaidia mtu amesoma pamoja, wanasaidia mtu ambaye alimsaidia ni wanamlipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema siku nyingine kwa nahubiri kule juu, nikasema kama kweli watakusajabisha watu, harusi yako alikaviwete vitupu. Hiyo high table iwe ni disable. Hiyo high table disable. Wale watu handicap wawe ile high table yao, yani meza ya kwanza, tent ya kwanza fitimia, wale ni wao wamekaa kitu madedo. Wana yani tre chakula cha kwanza, first service, first layer, wawe ni wanakula wao. Piga makofi kwa Kristo. Wajua kuna lugha ya mbinguni. Kama vile ambavyo unaweza kuona askari amekupiga mkono namna hii. Askari kupiga mkono, lugha yake ni ufanye hivi, ubwage upite. Ndio lugha yake. Piga makofi kwa Kristo. Wangapi wananipata? Wangapi wananipata? Na kama hunipata usinyoshe mkono. Kama anipata punga mkono juu namna hii. Na kama huna utu wema badilika uwe na utu wema. Lugha ya polisi. Polisi Kenya akifanya hivi, lugha yake wajua tayari. Maana hata ukasema ukweli hutafua dafu. Lakini ukifanya hivi, nenda. Hata sasa kupiga teke lakini ukaenda. Lakini kama hujui lugha, utabaki hivyo hivyo navo. Lazima ujue lugha mbinguni. Mungu anataka nini? Mungu anataka wenye roho safi, wenye utu wema, wataweza kuona ufalme wa Mungu. Roho mbizo, kazombazi. Kigiriama kazombazi ni mtu ambaye ana roho ya mbazi. Mwanangu wewe. Angalia, wale kina mama walienda na Yesu mpaka dakika mwisho Golgotha kina mama. Mwanangu wewe. Mwanangu wewe. Yesu amebeba msalaba wanaye kina mama, roho ya mbazi. Piga makofi kwa Kristo. Na hiyo roho ya mbazi ndio roho ya Mungu. Hiyo roho ya huruma ndio ya Mungu. Ndio naona kina mama leo akijifungua kidogo anatumwa na roho. Kina mama wako mbele kutumwa na roho kwa sababu walimsaidia Yesu, walina na Yesu mpaka dakika mwisho. Utu wema. Roho safi. Bwana Yesu asifiwe. Uiko sana mwezi asubuhi, jioni wacheka naye. Huweki tu, huweki moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Piga magofi kwa Kristo. Ukitaka kugusa Yesu Kristo, ukitaka kumgusa Mungu paka smile. Ukitaka kugusa Mungu paka smile. Saidia mtu ambaye humjui kabisa. Usikize uwe. Wewe upigi makofi manaka, wasaidia ndugu yako tu peke yake na mchombako. Najua kabisa wafundisha kabisa paka secondary university wafundisha. Lakini je, kuna mtu ambaye si wako hapo wote wanafundisha? Unasaidia mabandari ya unga, michele nini, nguo. Je, hao wote unawatengenezea au wote unawasaidia? Ni wako, ni wajirani au huwajui? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema,
Hata ukipenda ndugu zako na jumba zako, je, hujafanya lolote kwa Mungu. Lakini penda mtu ambaye humjui kabisa, ndio amemgusa Mungu, ndio utu wema. Piga makofi kwa Kristo. Samaria mwema. Huu mtu alifresha sana. Maana Msamaria alipa mfano Msamaria kwa sababu Samaria walikuwa ni watu ambao yani wako kinyume kinyume, yani wako nyume kinyume na Mungu. Yani watu ambao hawajulikani sana. Ndio akapa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa umcha Mungu vizuri kabisa, lakini baraka zako zimefungika mahali. Kwa sababu unatenda mazuri kweli kabisa, lakini hujagusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hujagusa moyo wa Mungu. Lakini wakati utakapogusa moyo wa Mungu, ni mtu ambaye humujui kabisa. Mtu anatokwa na madamu humujui. Halafu wache yako umtegeze yeye. Ndio naona yule mshunami mama mjane akaambiwa nisaidie mimi mwanzo. Piga makofi kwa Kristo. Wajua lugha ya mbinguni ni ndogo sana. Na ukijua lugha ya mbinguni, hakuna mtu atadharau mwenzake. Hakuna mtu ataona yeye ana vitu vingi wala na kichache. Utakuwa tuko kimoja. Maana hata ile kanisa la kwanza walikuwa wakila pamoja, wakishana pamoja, walikuwa na utu. Bwana Yesu asifiwe, walikuwa na utu ndani ya utu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Katika watu 80 au katika watu 100 ambao wana utu, ukipata watano shukuru. Katika makanisa ya leo au katika Wakristo wa leo au katika Yesu anavyotaka, alisema kwamba wanaoiona ni kidogo. Na tutujaribu, maana kila siku kuna vitu tunaharibu. Kila siku tunaenda kinyume na Mungu. Kwa hivyo lazima kila siku tutubu na kujifundisha upya kila wakati. Kila siku unajifundisha upya. Huu mstari umeosoma sana, huu mstari. Lakini leo nimeusoma, Bwana amefunua hali hiyo. Na alivyofunua badilika. Nashukuru Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naenda Ujerumani. Bwana Yesu asifiwe. Nenda Ujerumani nikaoe. And marriage certificate, niende huko nikaoe mama Kijerumani, nishi huko German. Niletee mayuro watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati kama nilikuwa naondoka mwezi wa 7 tarehe 7, naondoka mwezi wa 7 tarehe 7 mwezi wa 7 niko German Frankfurt, niko birthday yangu huko. Baada birthday, after 3 days nifanye harusi huko Germany. Sasa alipojua hivyo, nikaanza tayari kutoa vitu. Kachukua sanduku langu, nikaanza kutoa nguo, viatu, nikigawanya. Baada ya kuganya kwa watu ambao siwajui, nikaganya ndugu zangu. Ono, kukosa utu wema. Kamwita Sifa, chukua hii. No, chukua hii. Ndugu, kaupati vitu vyote, nguo zote kazitoa. Mana naenda Ujerumani. Kumbe vile namkosea Mungu. Sitegezi utu wema. Afadhali ningechukua zile nguo, nikazipeleka Bombolulu. Pika makofi kwa Kristo. Unanipata. Afadhali ningechukua zile nguo nikazipeleka Bombolulu kwa watu ambao siwajui, wakagawanya. Nikimpa Sifa, kimpa Gitao, kimpa Patrick Wehu. Kaganya. Sport shoes kaganya. Maana sitaki kwenda na takataka za Kenya. Nataka niende kawe upya. Piga magofu kwa Kristo. Lakini kumbe, kwa sababu kulikuwa na mbegu ambayo ya Bwana aliipanda, nikawa nafanya makosa. Safari haikuwa hiyo, pasipoti nikaibiwa, hiyo pasipoti tayari mwanzo, hiyo pasipoti sikuipata. Kampatia broker pesa,
akasema passport alileta nyumbani. Nikangoja paka wrong taker. Piga magofu kwa Kristo. Wajua vitu vingine Mungu vinakanseliwa kwa sababu ya makosa yako mwenyewe. Hayo makosa iliyafanya mwenyewe. Wajana waganga na wachawi waliniroga ni sawa, lakini hata mimi mwenyewe sikufanya utu wema. Piga magofu kwa Kristo. Nilikuwa kwamba yani naona hawa ndugu zangu Adidas basi nimpatie mtu basi mjui. Buti mpya Air nimpatie mtu basi cheni nimpatie mtu basi mjui. Hapana. Brother, uncle, cousins, cousins kamuya, cousins watupu. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoa nguo zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akasema nataka nikuonyeshe kwamba hutaenda kwa sababu umekosa kufanya kila nataka mimi. Bwana akikuchagua hata kama mlevi, matendo yako yanachunguzwa. Mimi nilikuwa sijokoka, lakini kulikuwa na mbegu ndani yangu. Bwana akawa ananichunguza, akajua huyu mtu wangu haendi vizuri, hafanyi utu wema. Wacha nimbakishe hapa, nimtengeneze ili asimame vizuri, akaweze kuona Mungu, falme Mungu. Ndio leo niko hapa nachongwa na jini, nachongwa na neno la Bwana ili uwe vizuri. Na nimejua kuna utu wema. Ndio sababu leo ufunuo huu haja kwako wewe nawe. Ubadilike ufanye wema. Wanaweza ziwe. Jamani. Yesu akasema katika hao watu watatu nani ambaye ni jirani? Jirani wako ni yule aliyepita au jirani yako ni yule aliyesaidia? Tuko pamoja. Jamani, hata ukatoa mafungu ya kumi, ukatoa mafungu bila kukosa, hata uka shukurani, ukaona heshima na mgani, ukazungumza na lugha, ukazungumza na kila kitu, lakini kama hakuna utu wema, hamna. Ndio naona huyu Yohana akahubiri wacheni dhambi maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yohana hakuhubiri mambo mengi, wacheni dhambi maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tuko pamoja. Yuko nyikani tu, wacheni dhambi, wacheni dhambi, tuwache dhambi. Na mtu ambaye anafanya ana utu wema, hana dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mtu wa huruma. Bwana Yesu nikawa na mimi nikawa na huruma mpaka yani nikaona mtoto wangu anawapanya. Ameona panya wapita kule nyumbani mwangu nyumbani atakumua. Nikawa murije. Aka baba, si alikula suruali yako huyu? Fikiza. Panya alitoboa suruali yangu kabisa, ile kujia kanisani alitoboa hapa panya. Halafu mtoto wangu amemwona panya atakumua kama mriche. Yaani nasikia kama ni mtamuaje huyu panya. Naona pia ni kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yani utwe wasikia kama yani usiloweza kufanywa wewe na usifanyie mwenzako. Piga makofi kwa Kristo. Leo nataka nifundishe roho nzuri. Waswahili wakasema ukiwa na roho nzuri utakufa maskini. Huo msemo huo ni wa kipepo. Ukiwa na roho nzuri ya imani utakufa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Heri uende na chongo lakini ukaweze kuona ufalme wa Mungu. Piga magofu kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke kama angesema hamujui huyu Elisha angekuwa hasema hamujui, hangempa yale mafuta, lakini yeye alimsaidia hata kama hamjui, lakini akamsaidia chakula, akamsaidia chakula. Yeye hakusema kwamba simjui mzee mzima huyu, mzee mzima angesema humjui, lakini yeye akampatia chakula kidogo. Lakini kumbe ampatia Mungu. Wewe unaposaidia mtu ambaye humjui, wamsaidia Mungu. Piga makofi kwa Kristo. Ndio Yesu akasema kama hutatendea huyu mtoto, hujatendea mimi.
Mungu hata kuja vile unatarajia. Mungu anakuja kwa mfano wa mtu, kwa mfano wa kitu. Wanaweza ziwe. Ndio unaona yule mwanamke aliyekuwa amefunga ili amuone Mungu. Akafunga siku saba ili amuone Mungu na macho. Mungu akamjibu katika maono. Naja saa saba. Akatengeza kila kitu. Akijua saa saba Mungu atakuja. Lakini ilipofika ile saa saba akaona kazee kachafu kabisa. Hakujua. Vuta ile ole yako vizuri. Akaona mzee kabisa mchafu yuaja. Yeye hakujua ni Mungu. Akaona mimi natarajia wageni wa heshima, anakuja mtu kama huyo. Akamchukulia maji na chombo kichafu akampa yule mzee. Mzee akanywa akaondoka. Alipoondoka anatarajia wageni hawakuja. Walipokuwa hawakuja akaingia maombini tena. Alipoingia maombini akaoneshwa, nilikuja. Nilikuja huko na mzee. Niliona basi ilikuwa ni mimi. Usipomtendea mtu ambaye humjui, umemwacha Mungu ndugu yangu. Jua hii siri leo. Tendea watu ambao huwajui, wamtendea Mungu, watendea malaika. Tuko pamoja. Hivi wengine wamefungwa, baraka zao zimefungika kwa sababu ya kuwa hawajetendea watu ambao hawajui. Kuna siri leo imefunguliwa na Bwana. Kuna siri imefunguliwa leo. Kuna siri imefunguliwa leo. Siri imefunguliwa leo. Tendea watu ambao huwajui ili uzidi kubarikiwa. Unapotendea mtu ambaye humjui, unatendea Bwana na milango yote itafunguka. Milango ya kazi itafunguka, milango ya amani itafunguka, milango ya safari itafunguka. Wajua kuna vitu vingine nasema, nimefungwa mimi, nimefungwa na wachawi, nimeroba. Vingine hatukuroba, vingine ni roho mbaya zetu. Wasione ati wajua Mungu ndo na roho mbaya. Ukaona kwamba utaona falongo, huoni hata peni. Maana Yesu ana roho, anataka watu wenye roho, roho ya mbazi, roho ya huruma. Ndio unaona mtu akiwa na akinyenyekea, akinyenyekea akivunjika, roho Mungu anamjaza tayari. Anamjaza tayari. Maana hana manunguniko, habebi watu. Habebi watu, hana mizigo. Bwana, we, pika makofi kwa Kristo. Wangapi wameipata hilo neno? Wangapi uponyo wameipata? Je, wewe umetegezea wangapi ambao huwajui kabisa? Wona katoto kanalia Bambri Beach, ile njia kwenda Bambri Beach Hala Park. Katoto ka PP1 kana mkoba kanalia katoto. Wewe wakapita na mbali, kaza kwani kajini haka. Kaza wakapita na mbali katoto. Kani mkaleka jineka, wakapita na mbali katoto. Ati kwa sababu hukajui. Mara wasikia kwamba kuna mtoto ametolewa macho. Nikaona kweli jamani, nilimuona huyo mtoto. Unaona? Nilimuona, mbona ulipomuona hukumsaidia? Kwa sababu hukumjua. Saidia watu wajui, wagusa mboni ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Saidia. Maana mtoto ametolewa macho, ungemsaidia, hangetolewa macho. Lakini ukasema, simumanya mino. Weze kasaidia kumeka jini. Siku moja alikwambia kitu. Siku moja alipokuwa bichi, kukao kuna kijana pale bichi anapitapita. Pale travelers anapitapita pale, kijana kama miaka 13. Yupitapita tu. Sasa kamati kasema, kamati ya mboa, Mombasa Boat Operators Association, wakasema kwamba huu kijana anasumbua wazungu. Akaitwa. Alipoitwa wazee akasumulia ile hadithi. Mimi nilikuwa naishi na mamangu akafa, babangu akafa, kaishi na yanyangu akafa, kaishi na nakafa, paka alikuwa naishi na ndugu yake mjomba. Hasa alipokufa ndugu yake mjomba, wakaja wale wajomba zangu wengine wakapateketeza, wakatengeza shamba. Nikawa sina mahali pa kukaa. Ndio nikatoka Nairobi, nikasikia hapa Mombasa kuna watu wa huruma. Piga makofi kwa Kristo. Kijana anatoa statement. Nikasikia hapa Mombasa kuna watu wa huruma, ndio nikaja. Nikaja hapa pembeni.
Moya Avenue. Nikaka Moya Avenue, nikasikia pirates. Pirates. Nikaingia gari kaja pirates. Nilipokuwa pirates, nilipokuwa siku ya kwanza, siku ya pili, nikatembea nikafika hapa travelers. Kwa hivyo hivi, sina baba, sina mama, sina nani. Vuta hilo lako vizuri. Jamaa akasema, tamchukua huyu. Jamaa tamchukua nikae naye. Mwingine akasema, mkikuyu huyu atakuibia wewe. Maana mtoto alikuwa anaitwa Martin Ngure. Martin Ngure Mkikuyu. Kama miaka 13. Akaambia baba, chairman wetu wakati huo jina Talibana. Chairman wa Mombasa Boat Operators Association. Akasema, tamchukua mtoto takaa naye. Mimi nimetulia tu. Wazo siwe. Mara kidogo aweza kuramba huyo baba huyo Kikuyu huyo. Utenda bichi ukirudi nyumbani hakuna hata kitu chochote. Wote wakamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkataa chairman, assistant chairman, makapteni wote Kikuyu bwana. Kijana hana mbele, hana baba, hana mama Mombasa hii. Nikasema nikizimagira. Nikasema hebu mleteni. Nikamchukua Martin Ngure kamchukua. Nikasema kama ni kunibia na niibie, lakini tamsaidia. Pika makofi kwa Kristo. Nikamchukua Martin Ngure, nikaenda naye pale kwa Chief Huseni pale Shanzu. Nikaandikisha huyu kijana nimempata beach na nitakuwa naye paka wenyewe atakapokuja. Kati ya saini kamchukua kaka naye. Likaa naye kijana kambadilisha jina, nikamwita Martin Marandu. Piga makofi kwa Kristo. Baraza ziwe. Nikakaa naye, twenda bishi tukirudi. Lakini kwa sababu nyota za watoto za ngara, akapata mzungu msaidii, asaidiwe aende shule. Lakini kaluhanga. Piga makofi kwa Kristo. Wewe ukisaidia, usitaki kujua uko mbele. Piga makofi kwa Kristo. Kijana akapata shule. Badaja nchukue nipeleke shule kaijue. Akasema nitakuja paka rero nikiseka. Akaenda kabisa. Na ilikuwa miaka mitatu yote, miaka mitano low season, nauza baiskeli yangu low season, bicha hakuna kazi. Nauza baiskeli yangu, twenda Kaloleni, twenda Lima nyumbani pamoja, tukakaa na baba na mama vizuri. Karibu miaka mitatu, wanne ndio kapata mzungu. Akaenda paka leo na sijajuta. Maana nilimtendea Yesu, sikumtendea Martin. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Martin Ngure. Nikamwita Martin Marandu. Kwa hivyo nataka nikwambie, tenda mema kwa mtu ambaye humjui kabisa. Na nikisema hivyo, sisemi uache watu wa kwenu. Watendee watu wa kwenu kabisa, lakini huvuni kitu, utavuna kwa wale ambao wajui. Piga makofi kwa Kristo. Hiyo ndio lugha ya mbinguni. Piga makofi kwa Kristo. Wale wanasema hakuna ukabila, hakuna ukabila, hawakosei. Mungu hana ukabila. Utu wema. Watarajia jirani yako. Jirani yako si ule unayemjua. Mwaleza ziwe. Hivi ninavyokuambia hivi, huende ikawa na mipango ya harusi kwa ndani. Lakini wale naowaona katika kamati yangu, si ndugu zangu wewe. Piga makofi kwa Kristo. Ndugu zangu wako Kaloleni. Naona watu wamejaa tu pale. Mtumishi Bili, wamekuja, maana ni vumba. Watu wananivumba, watu wananivumba kwa sababu si wajui kabisa. Lakini kina Patrick wale waganya nguo, Patrick ampatia nguo, sifa niliwapatia vitu, sijawaona kwa mkutano. Tendea watu ambao huwajui, ndugu yangu, uweke hazina yako mbinguni. Simama kwa miguu yako, maana kuna kitu ambacho hujakifanya maishani mwako. Kuna kitu ambacho hujakifanya maishani mwako. Umezoea tu kutenda wema kwa watu unawajua, lakini kuna siri leo.
jaribu kugusa mtu ambaye humjui kabisa, umbariki mtu ambaye humjui, umtendee, na ukimtendea utaona milango inafunguka, madirisha yanafungua. Sima kwa miguu yako nomi. Wangapi mbarikiwa? Punga mkono kabisa mahali hapo. Na hayo machache, Bwana mbariki sana.